Wake magavana na zaidi ya wabunge 30 pamoja na wawakilishi wadi kadhaa wamempigia debe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kupigania wadhifa wa naibu rais wakati atakamilisha muhula wake wa ugavana. Magavana hao mtazamaji waliozungumza katika kikao chao kaunti ya Kirinyaga wamesema kuwa Waiguru ambaye amehudumu kama mwenyekiti wa baraza la magavana ni kiongozi ambaye ana ujuzi wa juu. Hafla hiyo vile vile ikihudhuriwa na waziri wa ulinzi Soi Pantuya na mkewe Raila Odinga Aida Odinga miongoni mwa viongozi wengine. Watu wa Kirinyaga mmepata mama wa kazi na sasa anamalizia kazi yake hapa Kirinyaga. Na hata Kijaluo yeye anajua sana. Hata tukiweka wimbo hapa ya Kijaluo anajua sana. Sisi tunasema yeye akimaliza Kirinyaga aende asavu watu wa Kenya, aende mbele asavu watu wa Kenya. Na wakati nilikusikia ukiongea juzi ulisema ya kwamba you have an ambition ya kwenda mbele, si ndio? Nani anataka Anne Waiguru asikue na ambition? Si ni vizuri awe na ambition? Kwa sababu Anne Waiguru akiwa na ambition anasonga, mama mwingine anaingia. Umeshakuwa governor, umeshakuwa sasa wende mbele. Unataka ku retire from leadership? Anne Waiguru, fuata njia, enda juu. If we don't do something about securing the gains that we have, yani ku make sure mahali tumefika haturudi nyuma, inaweza kukua mwaka wa 27 2027 tunaweza kuamka tukute namba zetu zimepungua, kwa sababu kama mimi sisimami tena kiti ya governor mara nyingine.